Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Jumabalo. Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetichi, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaora. Karibu kwenye taarifa zetu. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii haswa Twitter @KBC Channel 1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo. Karibu. Baraza la magavana sasa linataka kaunti ziimarishe vituo vya kushughulikia dharura za COVID-19 huku viwango vya maambukizi vikiendelea kuongezeka. Baina ya tarehe 27 mwezi uliopita na tarehe 4 mwezi huu, kaunti zimenakili visa 21,217 vya ugonjwa huo huku vifo 73 vinavyohusishwa na janga hilo vikiripotiwa katika kipindi hicho hicho. Kufikia leo kiwango cha maambukizi ya virusi vya corona nchini ni asilimia 25.6 baada ya visa 2,216 vipya vikinakiliwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita kufuatia kupimwa kwa sampuli 8,669. Watu 2,216 wamedhibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kufuatia kupimwa kwa sampuli 8,669 katika muda wa saa 24 zilizopita. Kufuatia visa hivyo, kiwango cha maambukizi nchini sasa ni 25.6. Wakati huo huo, wagonjwa watatu zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo, vyote vikiwa vifo vilivyoripotiwa vikiwa vimechelewa baada ya kutekeleza ukaguzi wa rekodi za vituo vya afya. Idadi ya vifo kuanzia mwezi Machi mwaka 2020 imefikia 5,404. Kaunti sasa zinaibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la kiwango cha maambukizi, hali ambayo inahusishwa na aina mpya ya virusi vya corona ya Omicron. Let us do all we can to ensure that the spread of the virus is contained and that the economy does not continue to be adversely affected. Mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora akiongea jijini Nairobi alisema ipo haja ya juhudi za pamoja katika kaunti kudhibiti ugonjwa huo unaoenea kwa haraka. We note with concern the low uptake of the COVID-19 vaccine among communities in ALSA counties. We call upon the leaders in these counties to continue reaching out to the population to boost the numbers. Kufikia sasa watu 10,310,606 wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, ambapo 4,321,150 kati ya hao wamepata chanjo kamili. Aina ya Omicron inazidisha visa vinavyonakiliwa kila siku kote duniani na kuzidisha shinikizo kwa huduma za afya. Australia, ambayo kwa wakati mmoja ilisifiwa kwa kufanikiwa kudhibiti virusi hivyo, imeripoti visa 64,758 vya maambukizi, vingi vikiwa kwenye majimbo ya New South Wales na Victoria. Purity Museo, Darubini.